Watu ambao figo zao zinafeli inaendelea kuongezeka humu nchini na duniani kote, na sababu ikiwa ni ugonjwa huu hauzingatiwi kuwa hatari katika hatua za mwanzo mwanzo, hivyo kugunduliwa unapofika katika hatua za mwisho ambapo unakuwa sugu. Mwanahabari wetu Esther Gashunga anaangazia safari ya Triza Waruingi ambaye figo zake zimefeli mara mbili na sasa yuko kwa hatua ya kwenda hospitalini ili kupata figo nyingine kwa mara ya pili. Safari ya matatizo ya figo kwa Triza ilianza mwaka 2009 ambapo iligunduliwa kuwa figo yake ilikuwa imeshindwa kufanya kazi na ilikuwa katika hatua ya mwisho. Waliponipima wakapata niko na shinikizo la damu, wakajaribu kuirudisha normal, lakini baada ya miezi miwili bado nilikuwa nasikia vibaya. Dalili kama sasa kutapika, kufura miguu na mwili wote. Alikuwa na umri wa miaka 19 ambapo aliamua kuchukua hatua ya kusafishwa damu na kutolewa uchafu mwilini, yaani dialysis. Nikafanya dialysis kwa miaka miwili ambapo wazazi wangu waliona ni heri nifanywe transplant. Dadangu akanipa figo na nikarudi normal. Alipoteza mamake kighafla mwaka 2015, swala lililoanza tena kumweka Triza kwenye matatizo ya figo. Sasa venye alikufa, I think nilipata struggle juu watu walikuwa shaona nimeshafanya transplant, nimepona. Lakini hivyo sivyo. Kwa hivyo kidogo kidogo bila kujua figo ikafeli. Hatua za mwanzo za kufeli kwa figo huwa zina dalili za wazi, lakini kadri ugonjwa unavyozidi hizi dalili zinaweza kujitokeza. Kuamka asubuhi unakupata uso umefura around the eyes. Alafu ukitembea mchana, siku ikienda inaenda ikipunguza, pungua. Ama kuna wagonjwa wengine wanatuambia wana notice miguu imefura. Kuna wenye wanasema kuna mabadiliko kwa makojo, wanaona labda makojo imepungua, ama makojo inaonekana ni kama iko na pofu, ama rangi inabadilika. Sana sana ikiwa nyekundu huwa tunakuwa very worried. Saa zingine kuchoka ambayo haieleweki. Kuna wale wanatuambia hawalali vizuri. Kulingana na utafiti, watu walio kwenye hatari kubwa ni kama mtu ana kisukari cha aina ya kwanza au cha pili, mtu aliye na tatizo la shinikizo la damu, walio na uzito kupita kiasi, wanaotumia pombe kupita kiasi na sigara, wanaotumia dawa za kusitisha uchungu bila idhini ya daktari. Serikali tu itukubalishe, hata mwenye anataka na kwa willing kukufatia figo anaachiliwa na kupatia na save your life. Hiyo sheria ambayo ishapitishwa kwa bunge. Shida ni hata kama umepitisha lazima uwe na the structure, mikakati. Baada ya miaka 9, Triza sasa yuko kwenye harakati ya kutafuta fedha ya kupata figo nyingine, huku akiomba msaada, maana gharama ya matibabu ni ghali mno. Naweza hata wasihi watu tu wanisaidie niweze kutoka kwa machine, niweze kupona, niweze kupata ile 5 million na nifanye niweze kufanya transplant yangu ya pili. Pay bill ni 8057419. Esther Gashunga, NTV. Asante kwa makala hayo Bi Esther, natumai kwa